Hello! Hi darlings! Karibuni tena kwenye darasa letu la urembo. So leo unaweza kuona nimeshafanya new C title inajielezea. Now we are gonna get this face beaten. Tunaenda kuipaka makeup kama ambavyo unaiona. It's a brown chocolate kind of day my darlings. Naenda kuonyesha mwanzo mpaka mwisho unavyoweza kuachieve huu muonekano wa makeup na vifaa ambavyo utaweza kuvitumia na jinsi ambavyo unaweza kublend na kupaka makeup ambapo ikaonekana vizuri na ikalast muda mrefu. So kaa hapo make sure unaangalia hii video mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa wa kwanza kujua kila ambapo naweka video mpya sweethearts. Share, like, yes. Let us get started. So hatua ya kwanza nime moisturize uso, then tunaingia kwenye primer. Natumia hiyo mattifying primer kutoka kampuni ya Makeup Maker. Kama ambavyo unaona unaweza kutumia primer yoyote kutoka kampuni yoyote as long as primer inaendana na aina ya ngozi yako. Nitakuja kuelezea zaidi kwenye kipengele cha primer tukifikia, yani tukija kuivunja swala zima la makeup au madarasa hizo vipindi zitakuja. As long as you guys ni guarantee kwamba nifanye vipindi na you people mtakuwa mnaviangalia na mnavifuatilia. Otherwise yeah. So unaweza kuona nimeshapaka primer na nimepaka zile sehemu ambazo unaweza kuona ngozi yangu ina madoa. So naenda kuziba madoa nje ya camera and here I am. Madoa nimeshaziba na video ya kuziba madoa nitaweka hapo kwenye description box au nitaweka hapo kwenye screen, utaona ina pop out. Foundation tunaenda inatupaka hiyo L'Oreal namba 355, L'Oreal namba 355 kwa rangi yangu. So pia hakikisha unapaka foundation ambayo inaendana na rangi ya ngozi yako. Yeah, nitatumia hiyo brush kublend kwa sababu mnaweza kusikia vindege huko vinalia nje. Natumia brush kublend kwa sababu na ngozi ya madoa na nikitumia sponge na hisi inatoa foundation yangu yote. Kwa hiyo natumia hiyo brush kwa sababu brush hainyonyi sana foundation. Kama una ngozi kavu tumia sponge kublend foundation yako. So naendelea kublend kama hivyo mpaka nimalize kublend uso mzima. Na kumbuka nimekuambia na video ya namna unaweza kuziba madoa ya chunusi au weusi wote ambao uko nao usoni. Naweka video kwenye description box na au hapa kwenye screen unaweza ikawa imejitokeza. Sorry kuna kelele. But anyways, huo ni upepo, dirisha limejigonga. So naendelea kupaka foundation. Ninapopaka foundation huwa naanza kidogo na blend naongeza nikiendelea. So the next step ni kufanya highlighting na contouring. Nitatumia hii concealer ya NYX, Won't Stop Can't Stop. I don't know, Don't Stop Can't Stop. Lakini unaweza kutumia concealer yoyote. Tanzania sana zinapatikana LA Girl Pro Concealers au nenda Flama au Atsoko. Wana concealer nzuri ambao ni high quality na pia ni originals. Invest sana kwenye vitu kama concealer, foundation. Najua ni bei sometimes kupata vile ambavyo ni original, lakini jitahidi. Nimeongeza na hiyo ya Note. Hii Note ni nyeupe kidogo. Hii nilinunua Atsoko ya Mlimani City. So wana hii Note. Kwa hiyo unaweza kanini. Kwa nini nimeongeza hiyo nyeupe kidogo? Sababu nataka chini ya macho pawe highlighted zaidi kuliko sehemu nyingine. So that's why nimechanganya na hii concealer yangu niliyopaka mara kwanza. Unaweza kaona kidogo sio nyeupe sana, haijanizidi sana. So nataka kidogo some highlights chini ya macho sana. Then naendelea kuiblend. Natumia hiyo brush kama ambavyo unaiona. Na blend kwa kutumia hiyo brush. Hii brush naipenda kwa sababu imekaa vizuri sana kwa ajili ya kublend. Nitakuja na videos ambazo zinaelezea wapi utapata products za makeup na brush gani nzuri, foundation gani nzuri ambazo unaweza kuzipata hapa Tanzania kwetu. Vitu vyote ambavyo vya makeup, bidhaa zote za urembo ambazo unaweza kuzipata naenda kuvunja katika vipengele. So stay tuned as long as you support your girl. Angalieni video, sio naweka kitu ambacho hamkiangalii. So na mimi nakuwa nakata tamaa kwamba hamuhitaji. So naendelea namna hiyo na blend. Hapo natumia tena sponge juu yake kwa sababu kumbuka nimepaka concealer za aina mbili. Kwa hiyo nataka makeup isiwe heavy. Kwa hiyo nakuja na nimeblend na sponge pia. Then naendelea na upande mwingine. Kwa hiyo nime highlight chini ya macho, kwenye paji la uso nita highlight kwenye muhimili wa pua, kwenye kidevu na
na chini huko kwenye mfupa wa nyusi. So nime blend zote sehemu zote, nao naenda kufanya hiyo sehemu ya pua napaka, kwa sababu concealer yangu ni kavu, inakauka haraka sana, ni nzito. So ninachokifanya napaka kwa hatua. Ndio maana umeona nimeanza kwenye chini ya macho, afu na blend kwanza, then naendelea kupaka sehemu nyingine. Au kama wewe ni mtu beginner unaanza makeup, ukifuata hizi hatua ukapaka kwa hatua kuna blend, vitakuwa havikauki, kwa sababu ikikauka ndio uje ublend, inatengeneza zile ramani au michujo na uhitaji hiyo. Na take your time kwenye kublend. Siri ya makeup nzuri ni kublend vizuri wapenzi wangu. So jitahidi sana kublend makeup yako, foundation unayopaka, concealer, kila kitu blend vizuri. Yeah. Then natumia hiyo LA Girl Pro Concealer kwa ajili ya kufanya kama primer ya jicho. Unapopaka eyeshadow guys, lazima upake base ambayo ni concealer au kuna zile primer kabisa kwa ajili ya jicho. Inasaidia kushikiza vizuri eyeshadow yako, inakaa vizuri, inakuwa haihami. Na ukishapaka concealer, kama unatumia concealer kama primer ya jicho, hakikisha unakuja kuiset na powder. Yeah. So nimeongezea hapo kidogo sehemu ya pua kidogo tu. Nimeongezea hii LA Girl Pro Concealer, then na blend mpaka hiyo sehemu ya chini ya mfupa wa nyusi na kwenye pua hapo. Then itakayobaki kwenye brush naongezea huku kwenye chini ya jicho, naenda tu blend as long as kuisambaza hizo product ambazo nimepaka. Natumia hiyo loose powder ya Kicks au unaweza kutumia banana powder kuset sasa zile concealer zangu ambazo nimepaka. Sehemu zote ambazo nime highlight naenda kuset na loose powder. Loose powder ni hizi ndio zinaitwa setting powder kwa ajili ya kuset. Zenyewe inakuwa nyepesi tofauti na zile powder ambazo tunatumia kama finishing powder. Nitakuja natoa maelezo na tofauti ya vitu vyote kama tukiwa tunaendelea kupost hizi, nikiwa naendelea kupost hizi video za makeup. Na sito bake. Kubake ni ile kuacha poda kwa muda mrefu, yani unajaza poda alafu unaiacha kwa muda mrefu. Hiyo mimi naonaga inakausha sana ngozi na it depends na muonekano na pia hali ya ngozi yako. Mimi kwangu hali ya ngozi yangu saizi iko sensitive sana, na pia kwa sababu nimepaka dawa za chunusi na nini, ngozi kidogo inakuwa sensitive. Kwa hiyo sitaki kujaza poda, inaweza ikagoma kublendika. So kote ambako nili highlight nime set na loose powder au setting powder kwa jina lingine, na setting powder nazo ziko tofauti. Kwa hiyo vyote nitakuja kuwaelezea, nitakuja kuwaonyesha tofauti na matumizi yake, na kulingana na rangi, kulingana na ngozi. Kwa then nime highlight hapo kwenye muhimili wa pua. Powder sometimes inapalia puani guys, ukiwa zimesambaa. Then nimefanya nini, inaitwa reverse contour, au kupaka highlight powder umo pembeni ya pua, pembeni ya ule mstari mweusi wa nini inaitwa wa contour. So then naenda kucontour kwa kutumia Black Opal Stick Foundation. Hizi unazipata hata maduka yoyote ya vipodozi. Hii ni dark shade, sijui ni namba ngapi, sina uhakika, but ni ya Black Opal Stick Foundation. Hii ni foundation lakini ni ya stick. Foundation nazo ziko za design nyingi, kwa hiyo hivi vyote nakuja kuelezea, nitavunja vipengele. Nikiona mnaangalia videos na nikiona views naenda vizuri, kwamba najua kwamba kweli watu wanaenjoy hizi video za makeup, kwa hiyo mnanipa moyo na mimi wa kuendelea kuweka video. Then napaka blusher. Hiyo ni blusher ya cream. Unaweza ukaskip hiyo ukaja ukapaka tu blusher ya kawaida ya poda baadaye ukishamaliza, lakini mimi napenda kufanya hivi, na pia nakuja tena napaka blusher ya poda. So nahakikisha blush yangu na blend pamoja na contour yangu, sehemu yangu ile ya contour. Inasaidia kupata shade nzuri au rangi nzuri kwenye makeup yako. Na mimi blush huwa na blend mpaka huko kwenye paji la uso wapi. Inaleta warmth fulani, yani makeup yako inakuwa na rangi ambayo iko nzuri, haiwi zile makeup haiwi flat au haiwi ile haiwi ndindi, yani inakuwa soft, inakuwa inavutia. Na blend sasa ile contour yangu, na hakikisha na blend vizuri wapenzi wangu. Blend and blend tena. Jamani, blend mpaka yani blendike tena. Sijui kublend kwa Kiswahili tunatumia nini? Tushazoea maneno ya YouTuber ya Kiingereza ya terms zake. Then na set sasa chini ya contour na blusher yangu. Hii inasaidia kufanya ile contour au ile cheekbone yako i stand out zaidi, yani itokeze zaidi na ikae vizuri zaidi. Tunahamia kwenye
eyeshadow, naanza kutumia hiyo light brown. Hii palette yangu ya eyeshadow nimeshindwa kuonyesha jina kwa sababu ni iko pack kubwa, kwa hiyo jina lipo kwenye kizibo chake. Hii ni ya Makeup Forever. Kwa hiyo nimetumia rangi ya light brown ambayo iko light. Leo tunaenda na theme ya dark chocolate au brown smoky eye, ndio tunaenda kufanya hiyo theme kwenye eyeshadow yetu. Ina maana kwamba rangi ambazo tutaenda kutumia ni za brown na tunafanya mtindo wa smoky eye. Smoky eye ni ile tekniki ya kwamba ukipaka eyeshadow yako rangi ambayo dark ndio inakaa katikati kwenye kidunguli chako cha jicho au kwenye eyelid. Alafu huku kwingine unapaka rangi ambayo iko lighter. Kwa naendelea kublend ile light brown, then naendelea na hizo dark. Hizo zote ni shades za brown. Natumia sasa hiyo dark brown kupaka katikati sasa. Hiyo dark, lakini kuna hiyo nyingine ambayo ni dark zaidi mbele yake kama ambavyo unaiona. Kwa hiyo nikitoka ile na kuja ile. Kwa naendelea kwanza na hiyo huko pembeni. Hivyo kwenye crease yangu naenda back and forth blend kila kitu wapenzi wangu. So then naenda kupaka sasa ile dark brown hapo katikati ya kidunguli, lakini naona kama brown ambayo nimepaka huku mwanzoni haiko warm, yani iko dark, iko dull. Kwa nataka ambayo rangi ambayo iko light. Kwa nitatumia palette yangu nyingine, nitakuonyesha ya Karite inaitwa. Hii ni drugstore, iko very cheap ambayo nitakuonyesha. So natumia hiyo brush, natumia sasa dark chocolate kwanza, dark brown, napaka hapo katikati kwenye kidunguli sasa. So naendelea kupaka hiyo ya dark chocolate, and then nitakuja sasa kuiblend na light brown. Kwa napaka dark chocolate hapo katikati. Kama nilivyokuambia, unapaka dark chocolate hapo katikati, dark color hapo katikati ili iwe smoky, alafu uko pembeni unakuja kuiblend na rangi ambayo iko light. Kwa natumia hiyo brown. Nimejaribu hiyo brown ambayo nilianzia mwanzo, lakini nimeona kwamba ninapo blend inaonekana zote ziko dark. Kwa ninachokifanya nitatumia palette ambayo nimekwambia inaitwa Karite. Hii nilinunua Kariakoo, ilikuwa 1400 tu enzi hizo. So nitatumia brown kutoka kwenye ile palette yangu nyingine ya eyeshadow. Kuna vitu ambavyo unaweza kununua kwa bei rahisi ambavyo vya kawaida vya makeup, na kuna vitu ambavyo ni muhimu ka invest kwa vile ambavyo uji. Kwa hii palette ndio ambayo palette yangu nakwambia bei rahisi. Natumia hiyo brown kuiblend ile sasa dark color ya dark chocolate ambayo nimepaka. Unaweza kuona hapa ndio inaonekana sasa vizuri, inakuwa more blended vizuri. Kwa hiyo nimetumia shades za brown. Nikikurahisishia nimetumia dark brown na light brown. Kwa dark brown inakaa katikati, light brown inakuja na blend huko. Huko chini napaka ile light brown na ipitisha huko chini. Hii inasaidia kutengeneza kutengeneza transition ya eyeshadow yako, yani muingiliano wa rangi zinakuwa zimeingiliana vizuri. Then naenda kufanya eyeliner. Natumia hiyo Ultra Black kutoka Flama. Wapo Mikocheni Plaza, wapo Mlimani City, wana makeup nzuri sana. So tutaelezea kiundani zaidi huko mbeleni tunakoendelea. Eyeliner inapakwa hapo kwenye mstari unaitwa waterline. Ukiona hivyo nimetumia hicho kisponge ili nisiguse makeup yangu. Hivi sponge unapata buku tu Kariakoo. So napaka kwenye huo mstari, kwenye huo ufito wa jicho, na kutoka machozi wakati wa kupaka eyeliner, sijui mascara ni kawaida sana. So kwa napaka eyeliner yangu na hii wanja inashika vizuri na haichujagi guys. Then nakuja kupaka eyeliner ya juu. Inatumia hiyo liquid waterproof eyeliner. Hiyo ni ya Makeup Maker, na yenyewe bidhaa zangu nyingi ambazo nimetumia hapa ni za Makeup Maker, lakini sio lazima utumie hizi kwa sababu upatikanaji wake, lakini concept unayo kwamba unatumia eyeliner. Na hii ni eyeliner ya marker pen. Ni rahisi sana kwa mtu ambaye ni beginner kwa sababu haivuji, haifanyi nini unapopaka eyeliner, tofauti na ile kutumia gel au kutumia ile ya maji. So kwa nitakuja kuonyesha bidhaa, nita group vitu, alafu pia nitakuonyesha upatikanaji wake, na mbali ya hapo nitakuonyesha jinsi ya utumiaji. Nitakuja kufanya video za mbinu mbadala za kufanya makeup, yani baada kama huna hiki katika makeup unaweza kutumia kitu fulani. Umeona, labda kitu kimoja cha makeup kina matumizi zaidi. So hivyo vitu tunakuja kuvifanya hapa. Then napaka mascara kwenye kope zangu za chini. Nimeweka kope nje ya kamera, na video pia ya kope nitaiweka kwenye description box. Then natumia poda ya rangi yangu sasa na hiyo brush yangu kubwa kuset kila kitu. Kuset ile contour yangu, kuset concealer zote. Then natumia hiyo contour kit ya Kicks, lakini unaweza kutumia contour kit yoyote
ambayo ina rangi kadhaa ndani ya poda. Nimetumia rangi ya chocolate ambayo iko dark kidogo, lakini hii contour kit ni medium color, kwa hiyo na uwezo wa kutumia dark kwa sababu ni medium, sio ile nyeupe zaidi. So hivyo vyote nitakuelezea yani tofauti ya hizi contour palette na nini. Kwa utajua vingi as long as video zinaangaliwa wapenzi. Nimewaambia nipe moyo niweze kuwafanyia vitu vizuri. So nimepaka blusher tena. Nilipaka blusher then nimepaka tena blusher sasa ya poda kawaida. Naenda sasa kuiset ile blusher yangu ya cream vizuri na itanipa muonekano mzuri, itanipa rangi nzuri sana kwenye makeup yangu. Nimetumia blusher Forever 52. Then natumia hiyo glow kit. Glow kit ni highlighter. Kwenye palette za highlighter ni vizuri kanunua hizi za design hii kwa sababu unapata rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo na set highlighter nimepaka humu kwenye mfupa wa shavu, nimepaka kwenye kidevu, nimepaka kwenye mwimili wa pua, nimeset huku kwenye visoplishi vyangu vya shingoni, vya kifuani. So yeah. Then nakuja sasa na highlight hapo sehemu ya jicho. Pana sehemu ya tear dot area, hapo tear drop au tear dot hapo sehemu ya mbele ya jicho lako. Hii inasaidia kufungua jicho lako. Nimekuvuta karibu ili uweze kuona. Natumia koka brush kembamba. Kako bapa sana afu kadogo. Kwa hiyo utakiwa kuisambaza kote huko. Napaka tu hapo mbeleni kidogo tu. Inasaidia kufungua jicho, unaweza kuona tofauti. Hasa kama umepaka rangi ambazo ziko dark, lazima ufungue hapo, au pia kwa wale watu ambao wana macho madogo. Vyote vinakuja maelezo huko mbeleni. Yaani ukifuatilia hizi video utajikuta kwamba at the end of the day kama tunavyofanya kwenye nywele, unajikuta una uwezo wa kupaka makeup, unazijua bidhaa nzuri za makeup, unajua kipi kitumike, kipi kisitumike na kwa sababu gani. So stay tuned and mnifanye niweze kufanya hizo video. So naendelea kupaka lip liner, then napaka hiyo lipstick. Leo tunaenda na brown chocolate colors yani. So sijaonyesha hii lipstick jina lake kwa sababu kuna video ya lipstick itakuja. So pia stay tuned, nitaelezea vingi kuhusiana na lipsticks na vitu kama hivyo. So you guys stay tuned. The last thing nakuja kuspray sasa kuset makeup yangu. Natumia hiyo mist spray, all purpose spray. Hii inasaidia kuset makeup yako, na pia kuna setting sprays za aina mbalimbali na kila moja na matumizi yake. So nitakuja pia kuwaelezea. Mimi napenda kuoga spray guys. So huo ndio muonekano wetu wa leo and I love every brown shade ambayo nimeweka, and unaweza kuona it's very iko very bold, lakini pia iko settled vizuri. Sio when uwezi kwa sababu mtu akasema jamani hiyo makeup yana shout yana nini. No, imetulia vizuri na iko decent. Unaweza kaenda nayo sehemu yoyote na kuonekana classy. Thank you so much kwa kuangalia hii. Comment down below kama unataka video nyingi za makeup zije. Yes, share, like and subscribe wapenzi. Please subscribe and bye.